Achana na hiyo maneno ya housing levy, sababu kitu ya kwanza court ilisema kwamba hiyo project ina target only a specific group of people ambao ni employed. Kama mimi mwenye sija employed na serikali, sitaweza kulipa hiyo housing levy. Mimi nakaa Embu, naishi Embu. Maoni yangu ni hii mambo ya nyumba kujengwa, watu wakatwe ushuru. Sisi tunasema please please, atuonee huruma, watu wasikatwe ushuru sababu ya manyumba, kwa sababu kila mtu amejenga kwao. Kana kwamba mradi huu na ushuru hii ya kujenga nyumba haikuwa na mwelekeo mzuri, ndiposa mahakama imesaidia kwa Kenya kusema kwamba hapakuwa na ushauri wa kutosha, ilikuwa inaegemea upande mwingine, imeweza kuhujumu watu wengine haswa wale ambao ni wafanyikazi kirasmi wa serikali. Ile jambo ya watu kukatwa pesa ya nyumba ambayo ilikuwa imepitishwa bila wananchi kuhusishwa ama kufanyiwa public participation, ili tuseme tungetaka aje kama wananchi. So vile imesimamishwa, mimi naona ni vyema hivyo, na kama itakuja kuwekwa tena, wananchi waulizwe kwanza ndio wakuwe pattern pazo wa kusema vile wanataka hiyo mambo iendelee. Kuna watu wengine ambao wanaretire maybe after 2 years 3 years. Serikali haina ile plan yao wataweza ku benefit na hii mpango ambao wameweza kuleta. Kwa hivyo maoni yangu ni kwamba hii housing levy itupiliwe mbali na serikali itafute tax kwa njia nyingine. Ile koti ilisimamisha, nimefurahi mimi kama mkaaji wa Embu, na fikiri hata wafanyikazi wenye wanafanya kazi kwa maofisi, hata sisi watu ya jua kali, hata wamefurahi sana. Na koti isimame na kama kuna viwete, kuna vipofu mahali pale, kiwete atapata hiyo nyumba, kipofu atapata hiyo nyumba? Ama ni kuweka tu ati hiyo ni nyumba ikatwe ushuru? Na si vizuri watu kukatwa nini ushuru wa manyumba. Na mimi mwenyewe kama wakili katika taifa lile letu la Kenya, ningemliwaza awaachane na mradi huu, kwa sababu inaendelea kurundika ushuru kwa Wakenya ambao tayari wameumia.